Amen. Na tuongelee. Amen. Na tuinue roho yako kwa ahadi za Bwana. Azivunjiki milele. Ukae. Ndege ya Yesu akuinde dino ni ageto na kila peka Bwana wewe uniambiaga ziga nakubalia Bwana maodo mwaga natia mai maezo na kagerera na maodo maswaerera Jesu akaire dino niende to nake akita ekwana wewe uyaniaga siwa kumazera wanyanya maodo mwaga natia mae mae mwaga kwa yerera Na podokuna adagiri jige mayota ai wachuwa makeoza yeso ke maina na odo makagerera nakagana odo makagerera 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 tabujeso Ndane kare to na kumore Anangara nige magangorela Nangisakaya kuna keno metia Sara nange kinarele ade akoto Siko menya ni menete utora Siko menya ni menete kwe gita Kale mwira nige ota itare nawe Nanye ginyarere abe akonjo Ni adia bana, ai mujhe kimi,
yenu mtasikia ahadi ya Bwana imujikirie mtasikia ahadi ya Bwana imujikirie ahadi ya Bwana Mungu kanena na Musa akamwambia mimi niishie Mungu kanena na Musa akamwambia mimi niishie ahadi ya Bwana haivunjiki milele ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele ahadi ya Bwana haivunjiki milele ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele mtasikia ahadi ya Bwana haivunjiki milele ahadi ya Bwana haivunjiki milele ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele ahadi ya Bwana haivunjiki milele ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele Mama, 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 mama,
Yesu bado akijazaba kamemeki bana ni mitwara ngocho eh ni mukenete vio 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 mona ihe mudo to fika mwana ri oki mokire ni mokire othe reda nigeta negere dungata ya ngai hedi reda postire uhoro wegie protein no ri andu metekirie
na kuri andu maugire ti uhuru no umuthi ni hoturangite amen na tukeja mitaro amen na ni ukuona ngai ni mwihoke ku muno nginya rori ni ciambia guka haleluya hari andu ingi muno mera ni ire indo ciao andu makiuga ni nikaheana thimiti etiburi na hede ore alita ria keri tukuria india ino nyende ogwe mugu